that the General Synod of the Church of England makes legislation for the Church of England, and the resolutions apply only to the Church of England. Whereas we in the Anglican Church of Kenya are saddened by the departure of our mother church from the true gospel, their resolutions do not apply to us, and we do not recognize any teaching that is extra-biblical or contrary to the teachings of the Bible. We affirm that marriage is taught in the Holy Scriptures as between one man and one woman, is monogamous, and is heterosexual. Any deviation from this God-designed covenant relationship is sinful and unacceptable. If there are people who are not called to marriage and are faithful followers of Christ, let them embrace celibacy. Baada ya kupata barua ama maamuzi ya kanisa Uingereza, tukafikiria hiyo baada. Wiki mbili baada ya hiyo uamuzi wa koti kuu la Kenya la Supreme Court, wakasema sasa wale ambao wanafanya ngono na watu wa jinsia moja wanakubaliwa sasa kurejesha NGO. Tumesikia wote katika habari, redio na katika TV zetu, makanisa, mashirika mbalimbali wakipinga maamuzi hayo. Sisi kama waaskofu tunasimama na wao kupinga na kushumu maamuzi ya koti kuu la taifa letu. Ngono kati ya watu wa jinsia moja, ngono kando ya ndoa, haikubaliki na ni dhambi ambayo ni lazima mtu atubu na kurejesha. Tatu, nikasema tunamuomba rais na wabunge ambao wanahusika na kuunda sheria kusimama kidete, na kama inawezekana kuangalia lupo gani ambayo katika katiba ambayo inaweza kutumika ili watu wachache wanaanza kukuambia ndoa ni nini, na kwamba ndoa si mume na mke na watoto. Ndoa sasa ni wanaume wawili na wanaruhusiwa kuchukua watoto ambao hawakuzaa.